wajulikane mabibi ya watu hawa wanashot baraya wapatiwe viwanja kuwekwe shedi. Mtu waendage stage hili anataka kuajiri wadaube wa 50 kuenda juu wako na shida sana. Wakitaka kuoa tabusiana yuko na mototo ama watoto wawili, unasikia unaambiwa wewe ni mzee. Sasa kule kuna okoaga wanaume ni huko kwa short, na huko kwa pande ya wadadada wakotega. Na kuambia wapatue viwanja, kuwekwe ofisi, na kuambia kusiwekwe majumba, kuwekwe truck. Wewe ukichukua mwanadada huko mukienda pahali munaenda, truck itaisha akirudi. Bei iwekwe moja. Kama ni maseti, huko kunajulikana maseti, shoti ni shilingi 200. Kama ni hizi tauni dogo kuliko seti, inajulikanaga ni bia kwa shoti. Ukienda masenta na makambi, huko ni 50. Marisabu inakuwa garate, maujago. Kwa njini na kuambia kama kuna biashara, na kuambia inawaju usiku na machana, na kuambia ni kitu inaitwa short. Na short inakuambia imesumbua watu si mbapo na kocheza. Na kuambia ili kila kitu ikuwe taxed. Hiyo ofisi ukiigia mwanaume unaripa. Ukitoa mwanadada huko naye anaripa tax. Kwa jiri kuna mbapo inaweza jaribu kujaribu kufungua, ikatae kuwezekana sasa. Na kuambia wanadada wote watolewe CBD. Kwa jiri sasa hata kama wako beautiful ama nini, na kuambia sasa kwa jiri ya wiki wao ni kuchapua, wanachapua CBD, wanachapua mataun. Ukiingia kwa ile kawaja unaingia kwa jiri kuko kila makapira. Kila watu wanapangwa na kulingana na stage ya kwao. Ili mwanaume akiingia huko, kwa ajili kuna watu hawatakangi kabila ingine, kuna wanaume wanatakanga tu kabila zao. Na kwa ajili ya kujibridge, na kuambia wote wanakuwaga weupe. Sasa mtu hajuagi huwezi huu. Na kuambia unajuaga mokeveka. Hata akikataa kwa ajili wanataka kuongea na Kiswahili, lakini sasa ulibi inakuambia huyu muko na yeye ni nani. Kwa ajili nayo hiyo biashara, hakuna kupatiana namba za simu ama majina. Kwa ajili hata ukitaka kutengeneza urafiki na yeye anakuambia kuna haja. Kwa ajili wewe ukikuja unikute ni sawa, ukikuta mwenzangu chukua mwenzangu. Na kuambia sasa wapatiwe viwanja. Kwa ajili hata boda boda, hata matatu, haziwezi bebea tauni ndani. Tauni ndani inatakana kukwenda biashara ile inatakana kwenda tauni. Kukifanyika kitu mbaya ndani ya matauni, kuna sebekanaga ni wanaume. Na kuambia kuna sebekanaga ni wanaume. Na kuambia kuna wakati serikali itajaribu kutoa hiyo wanadada ndani ya CBD, ndani ya town. Na kuambia ishindwe kabisa. Mambo inatakaga papepa. Kila mtu waendage ile stage anataka. Sasa unasikiaga watu wakiniuliza watoto ya hii mosea, na wanasemaga hata wangu sasigida wako tu huko kwa kotega sijui. Kwa ajili hawezi jua. Kwa ajili wanadada dae wako heshima burani, hawawezi tegea kwao. Na kuambia wale wote unaona wanatega hapo, ndio siku hizi wameanza kukoja wakaribu karibu. Zamani ungeona wakaribu sana hapo, lakini siku hizi na kuambia hii mambo ikikataa kuchukua itakuja kuleta shida, ile ile itakuwa shida. Kwa jiri na kuambia kuna miaka wanadada wagotega hangetegea karibu na kwao. Sasa wameanza kukuja karibu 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 tu,
dakika ya mwisho na kuambia wengi watashanga. Dakika ya mwisho. Sasa nakuambia hawa wanadada wanataikana wawe na picha. Kama baji vile madereva ya matatu na basi wanapatia kwa picha, wawe na baji na wawe na good conduct. Wawe na kitu inaitwa good conduct. Akifikisha miaka 26, na kuambia yule yote amefikisha miaka 26, huyo anarudi ushago kwa ama anaenda pakazi yake. Kule kuna taka between 24 na kuambia na 25. Ukiingia 26 wewe ni retire. Kwa ajili hiyo ni kazi natakaga retire ya mapepa. Unaingia retire. Ukikutwa pahali popote ama virabu hapa wapi, na wewe ujaandi kwa kazi huko, na hauna mutu, wewe unashikwa. Wewe unashikwa. Si ati unachukuliwa tu pahali popote. Kwa ajili na kuambia, hata ndio polisi wawacha kushika hawa wadadada na nini na watu, wanakuwa na risiti ya ile kiwanja wametoka. Askari akisimamisha hawa, na kuambia wanatoa risiti ya ile kiwanja wametoka. Na kuambia ni vyema zaidi hawa wanadada waweze kupatiwa viwanja. Na kuambia mtu aendaga kiwanja ile anapenda.